Mafunzo haya tutapeana mambo mengi tofauti, lakini kikubwa nachotaka kuzungumza hapa ni msingi wa hiki. Kimsingi tulikutana duniani mwaka 2015 sehemu moja inaitwa Center huko Afrika Kusini, wataalamu wa usalama mitandao, mwezi wa 5 tukakubaliana masuala makubwa 11 ambayo hayo kila nchi ikiweza kuwekeza vizuri, basi anga yetu ya usalama mtandao itakuwa katika kiwango kizuri. Katika masuala hayo sitaki kuenda yote, tutamaliza muda, lakini nitazungumzia kama mawili ama matatu mpaka nikutane na hili ambalo linatuhusu hapa. La kwanza kabisa tulizungumza kwamba lazima tuwe na watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Watu ambao tulitumia neno will and want to do the job. Wale ambao wana uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto. Lakini swala la pili tukasema lazima watu wetu waongezee uwezo, elimu ya awareness, cybersecurity awareness, uelewa, na hii inajumuisha watu wote katika mataifa yetu. Kuna mambo yale ya cybersecurity awareness campaigns mbalimbali zinafanywa kupitia radio, TV na kadhalika. Lakini swala la tatu tukasema lazima watendaji waongezewe uwezo, capacity building. Tuwaongezee uwezo waweze kujua changamoto zilizoko, waweze kujua namna gani wataendelea kukabiliana nazo kadri muda unavyozidi kusogea mbele. Kwa hiyo hilo likawa la muhimu sana. Lakini hayo yote kwa sababu cybercrime ni borderless crime na wahalifu kutoka mataifa tofauti wanaweza kuleta changamoto kwenye mataifa mbalimbali, tukaongeza swala la collaboration. Lazima tuwe na mashirikiano ya dhati ya ndani pamoja na kuruka mipaka yetu, ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazikabili kwa pamoja. Kwa hiyo kimsingi na mengine mengi ikiwemo na sheria, mambo ya statistics na kadhalika, ambayo kwa pamoja yake ukiyaweka kwa pamoja tunaweza kupata anga iliyo salama. Kwa hiyo haya mafunzo, mimi imani yangu ni kwamba yatakuwa na impact kubwa sana, kwa sababu kuna mambo mengi huenda tulikuwa tunachukua for granted. Kuna mambo mengi ambayo labda tulikuwa hatuyafahamu, na uzuri hapa tutakuwa tunafanya mambo mbalimbali, mfano kushare, tutakuwa tuna dialogues, kutakuwa kuna masuala ya kufundishwa na mchukue material, lakini kuna masuala vile vile ya nyinyi kuuliza maswali, kueleza changamoto ambazo mnataka utatuzi na tuweze kuzifanyia kazi. Lakini kikubwa vile vile nataka kusisitiza hapa ni kwamba changamoto hii ya uhalifu mtandao si changamoto ndogo. Mataifa yote duniani sasa hivi hii ndio ajenda kubwa sana ambayo kimsingi kila mmoja anajaribu kupambana nayo kuhakikisha kwamba tunaweza kuweka mataifa yetu salama. Tumekuwa tukipoteza kiwango kikubwa cha fedha na tumeweza kupredict mwaka 25 ambao ni kishokutwa tutakuwa tunapoteza kama dunia trilioni 10.5 dola za Kimarekani. Kimsingi trilioni 10.5 dola za Kimarekani, upotevu wake huo ni fedha nyingi sana ambazo nafikiri hata bajeti yetu ni ya miaka kadhaa. Sasa pesa zote hizi zikiwa zinapotelea kwa mikononi mwa wahalifu mtandao, mbali na changamoto nyingine kama cyberbullying, kudhalilishwa kwenye mitandao, masuala ya utapeli, masuala mengine mengi ambayo tunayaona huko, haya yote lazima tuyatafutie suluhu. Na kwenye kutafuta suluhu, moja ya njia ndio hii, lazima tuelekezane, tufunzane. Kwa hiyo ratiba ambazo mtakuwa mmeziona, tutakuwa tunajaribu kugusia mambo yote. Hatuwezi kuyamaliza kwa ujumla wake, lakini mambo mengi tutajaribu kugusia kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatoka hapa tofauti na alivyoingia. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii kuwaasa tuwe wasikivu, tuondoe ule uoga kutokuuliza, tuwe tunapoona hatujaelewa, tunapoona kuna changamoto umekutana nayo na mmesikia nazungumzo, mnataka ufafanuzi wa ziada, muwe wazi, muwe mnatuelewesha, tuweze kusaidiana kuhakikisha kwamba tunapotoka hapa, basi lile lengo letu la kuhakikisha watu wetu wameiva, basi muive kweli kweli. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwashukuruni na tuendelee kwa pamoja, tuendelee kupeana ushirikiano mpaka mwisho. Asante.